Uwepo wa miundombinu nzuri katika jamii ni changamoto ama kinyanyuaji cha maendeleo katika eneo husika. Pia hutia motisha kwa watumishi ama baadhi ya watu wa serikali kuweza kupata motisha ya ufanyaji kazi kutokana na miundombinu ya maeneo yaliyopo. Miundombinu tunakusanya barabara, umeme, mabomba ya maji ama maji kwa ujumla na huduma nyingine zote za kijamii ambazo zinafuatia miundombinu hiyo kuwa kivutio ama kuwa rafiki katika jamii husika. Tunakwenda kuona nyumba za wakuu wa wilaya katika wilaya mbalimbali huko mkoani Tanga, tukianza na mkuu wa wilaya Pangani, nyumba yake anayoishi. Tutakuja Tanga, Ndeni, Korogwe, Kilindi, Lushoto na sehemu nyingine. Subscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kupata video mbalimbali zinazozunguka kila siku hapa JIRIWAS TV. Asante.